Aya. Basi viongozi wetu ambao wako hapa siku ya leo tukiongozwa na ndugu yetu gavana wa Trans Nzoia, ndugu yangu Secretary General wa UDA, ndugu yangu Kilofas Malala, ndugu zetu MCAs wale mko hapa, viongozi wa dini na ndugu zetu wote kutoka pembe zote za Waluya, Mlembe Handi, mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo kwa huu mjadala wa hapa nyumbani. Na mimi nimesikiza viongozi wakiongea hapa. Abana befu abaluya mlano. Esiendo mwana wenyu. Natembea na mwana wenyu. Eshiria natembea, Eshiria Kilofas, Eshiria Sie, Eshiria Baluya. Si ni kweli? Nyanga ino kuitirano okubola kama Baluya. Uitirano okubola kama Baluya. Mzata ongea. Mzee kuja usimame hapa. Haya, tutulie tafadhali. Gen Z tutulie. Ataongea. Yeah. Mzee ataongea. Tumemweka kwa program, mzee ataongea mwisho. Ataongea. Yeah. Yes. Huu mjadala unajua lazima kila mtu atapewa nafasi azungumze, si ndio? Hata mzee wetu atazungumza. Abana bef. Esie nilikuwa waziri wa michezo katika taifa letu la Kenya. Leo vile nazungumza hapa nilipewa kazi ya chairman ya Kenya Water Towers. Kenya Water Towers no huenga tisebere. Omoya tisebere. Na mkutano wa siku ya leo nataka sisi wote hapa tuko hapa tupeane masikio so that tuelewe ni kwa nini leo tuko na huu mkutano hapa. The reason why we are here today. Juzi mumeona kumekuwa na mjadala katika taifa letu la Kenya. Mliona watoto wetu, vijana wetu wa Gen Z wakienda kwa barabara wakisema ya kwamba hawajafurahishwa vile nchi yetu inaendeshwa. Na huo mjadala leo vile tunaongea hapa, mimi nataka nichukue fursa hii nishukuru sana vijana wetu wa Gen Z, kwa sababu leo vile tunaongea hapa at least hawa vijana wamefanya sisi viongozi tukajua ya kwamba power is illusion. Where one thinks that he has power when he doesn't have power. Mawaziri waliamuka asubuhi wakijua wako na power. Lakini kufika jioni, Gen Z walikuwa wamewafuta kazi. Inspector General wa polisi aliamuka asubuhi barabara zote zimefungwa akijua yeye ni mkubwa wa polisi. Lakini kufika jioni, Gen Z alikuwa wamemfuta kazi. Na hiyo inaonyesha ya kwamba power is with the people. Na juzi mmeona rais akiteua mawaziri. Na alipoteua mawaziri ikapatikana ya kwamba ndugu yetu mtoto wetu hapa Oparanya pia amepewa nafasi. Na hiyo jioni Waluya wakakuwa nakutana kwa mkahawa mahali fulani kwenda kumpigia Oparanya shukrani
ya kuapointiwa kama waziri. Nataka mnisikize ndio mjue ni wapi tumetoka na haya mambo. Tulipoenda pale nikapata viongozi emeritus, mzee wako alikuwa pale, mzee Gumo alikuwa pale, na governor Otoma pia alikuwa pale. Wakati tumeanza mjadala wa kumshukuru ndugu yetu Oparanya kwa kupata hiyo nafasi, yeye akasema yeye binafsi kwanza hajaridhika na vile hizo appointments zimefanywa. Na viongozi wote ambao walikuwa hapo wakasema hata sisi hatujaridhika vile hizo appointments zimefanywa. Sasa wakasema tufanye nini? Wakasema itabidi viongozi hapa mtoke kesho asubuhi muende kwa mzee Raila muulize hizi appointments zimefanywa namna gani. And you know me, I'm one person. Nasema vile iko kwa sababu mimi nikitoka hapa mimi nitaenda kwangu, mimi sitaenda kwa nyumba ya mtu. Tulitoka hapo tukakubaliana ya kwamba kesho yake asubuhi twende kwa boma la mzee Raila tuzungumze na yeye, tumuulize hizo appointments zilifanywa namna gani. Asubuhi yake mimi, mzee wetu emeritus wako, mzee Gumo na governor wa Busia, na tukakuwa pia na wabunge wawili, ndugu yetu wa Trans Nzoia na ndugu yetu wa Budalangi. Tukaenda kwa mzee Raila, tukaenda pale tukakaribishwa na tukakuwa na mazungumzo. Na tukauliza mzee Raila, sisi tumetumwa hapa na jamii kwa sababu appointments zimefanywa, lakini tunaona kama kidogo tumedunishwa mahala fulani kwa sababu governor emeritus Oparanya ni deputy party leader wa ODM, na hawa wengine ambao pia wameteuliwa na yeye, tuko na chairman pale wa ODM na tuko na leader of minority ambaye ni anaitwa nani, Opio Wandai. Lakini tunaona vile hizi ministries zimegawa, hazijagaiwa vizuri. Na mzee Raila akatuambia ya kwamba mimi I was not part and parcel to the people who send the names at State House. Yeah? Na mimi sijaingia kwa serikali. Kwa hivyo kama watu wamepewa manafasi na hawajatosheka nazo, that is none of my business because I was not part and parcel to the people who presented those names at State House. So sisi kama wazee tukaelewa, tukasema hapa sasa wacha sisi turudishe ujumbe ambao tulipewa, na tukaenda tukakutana na ndugu yetu Oparanya, tukamueleza vile tumeambiwa, na wazee waketi wakasema sasa tumefika mahali tumefika, hatuna budi bali ni kuambia mtoto wetu hapa inyamani irwe nonyole ni malo huirwa kanonyole shikumba notolaza no. Wow. So ndugu yetu emeritus akakubali, akasema ni sawa, mimi naweza serve inchi hii kwa capacity yoyote, na tukakubaliana ya kwamba achukue hiyo position ambayo alikuwa amepewa. Na mimi nataka niseme ya kwamba hiyo position ambayo ndugu yetu amepewa anaketi katika baraza la mawaziri. Na sisi tunamtakia mema, tunamuombea. Governor Emeritus Oparanya amekuwa waziri, has been a member of parliament, served 2 terms. He has been a governor, served 2 terms here. He has been a COG chairman. He has been even a minister. Huyo ni mtu ambaye ana experience kama mtoto wetu kutoka hapa, na sisi tunamuombea kila laheri. However, good people, if we are not careful, mambo vile yanapelekwa na siasa vile inaendeshwa hapa, mimi tulikuja hapa mwaka ambao umeisha during campaigns. Mimi na ndugu yangu Kilofas Malala na ndugu yetu Msalia na Wetangula, na tukawaambia ya kwamba sisi tumeketi na Rais William Ruto na tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ambayo anaenda kutengeneza tutakuwa na 30% share of that government.
na wakatuambia ya kwamba wao wamesha andika mjadala na wamesha sign ya kwamba tukiform hii government tutakuwa na 30% share of this government. Ndugu zangu, nataka msikize kwa makini, mimi ni mtoto wenu. Na nimesikia ndugu yangu Kilofa akisema hapa ya kwamba haimanishi Msali akipata prime minister, Wetangula akipata kiti ya speaker, Waluya wote wameshiba. Pana, I have been a minister in this country and I know what it entails for community being in government. Sisi tulikuja hapa wakati ndugu zetu walituambia kwamba sasa tuko na 30%. Tukaanza kuangalesha ndugu zetu hapa nyumbani. Tulikuwa na fujo kubwa sana. Vile mnajua Western hii, sisi watu ambao tulikuwa mrengo wa Kenya Kwanza, tulikuwa na kazi ngumu sana kwa sababu watu wetu walikuwa watu wa Azimio. Na tukaanza kufanya campaigns. Tukaanza kuambia vijana wetu wa Mlembe ambao wanadharauliwa Nairobi kwa sababu ni watchmen, kwa sababu ni cooks, kwa sababu wao wanafanya kazi ya maua kule Naivasha. Tukawaambia, now this is the moment. Mujitokeze, mtupigie kura. Tuko na 30% share ya serikali. Mambo ya kushika rungu itakuwa mambo of the past. Mambo ya kukua cooks itakuwa mambo of the past. Mambo ya kungoa maua itakuwa mambo of the past. Na ndugu zetu, watoto wetu wakatusikiza. Hapa Bungoma, serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipata kura karibu 280. Hapa Kakamega, serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipata kura 1160. Hapa Vihiga, serikali ya Kenya Kwanza tukapata kura karibu 1050 na kitu. Pale Busia tukapata kura zaidi ya 1030. Pale Transoya vile vile. Watoto wetu walijitokeza wakijua ya kwamba maisha yao inaenda kubadilika. Mimi nashukuru, lakini kuna changamoto. Na rafiki mzuri ni yule anakuambia kwa macho ni nini haswa kinaumiza watu wake. Mimi nimepewa kiti ya Kenya Chairman ya Kenya Water Towers. Kenya Water Towers pale kazi yangu ni kuangalia vyanzo vya maji. Mahali penye maji inaanzia Tisebere Mlangabure Mluwanga. Ha? Na mimi najua nikisema hapa nataka niseme so that pia wale watu mnanisukuma mkiniambia tulikubaliana, what happened, what changed, tuliwapatia kura vile mlisema, mbona saa hizi tunahangaika? Nataka msikize vizuri. Mimi nashukuru rais kunipatia hiyo nafasi kusavu wa Kenya. However, mikono zangu mimi zimefungwa kwa sababu kwa ile board mimi tunaketi mara sita kwa mwaka. Na kila tukiketi, mimi am paid 54,000 shillings per sitting times 6 in a year. And then, mwisho wa mwezi, napewa stipend ya 54,000 shillings. Ninyi mnanielewa vizuri? Na mimi nashukuru kwa hiyo kidogo ambayo nilipewa. Nataka niseme hapa ndugu zetu. Tunataka tuulize ndugu yetu Msalia. Ndugu yetu Wetangula.